Ngeno ni mzao wa Kenya aliandika vitabu vingi. Karibu kwa hadithi yake Mtihani wa Maisha. Jambo. Jambo. Waitwa nani? Ali Changarawe. Ali Changarawe. Naam, naam. Changarawe, Changarawe, Changarawe. Ah, huyu hapa wewe. Ah. Umemaliza kulipa karo kweli? Ndio, ndio. Una uhakika? Nina uhakika. Fanya hivi. Hebu njoo rudi nyumbani kwanza na uhakikishe umerudi na mzazi wako. Sasa yes, siwezi kukupa matokeo yako hadi umalize kulipa karo. Na hapa ninaona bado hujamaliza. Ali Changarawe. Ali Changarawe huyu hapa wewe. Naomba nakunanganya. Ali Changarawe. Msikia? Haya basi. Nenda. Na umuite mwenzako anayekufuata hapo. Alasiri, Samueli yuko kwenye foleni ya wanafunzi. Moyo unamtuta. Mtuto wa moyo unakaribia kumpasua kidari. Anasubiri kuingia kwa mwalimu mkuu kuyaona matokeo yake ya kidato cha nne. Matokeo ambayo alikuwa nadhani kwamba yangemtoa kabisa kabisa katika hii jela iitwayo shule, ili arambe tamu ya maisha, awe mtu miongoni mwa watu. Ilikuwa ni rahisi kujua nani kapata mafanikio au nani kakosa. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakitoka kule kwa mwalimu mkuu walikuwa natoka kwa namna kumchanganya sana Samueli. Sasa mtu angesemaje? Wanasononeka na wakacheka. Sasa wamefeli mtihani ama wamepita mtihani? Wanachanganya watu ama wamechanganyikiwa? Basi haidhuru. Ilifika kwamba Samueli ilikuwa ni zamu ya Samueli. Hajawahi kuniamini huyu Hamri. Lakini mimi mwenyewe najiamini. Mtu lazima ajiamini. Basi leo atajua kwamba asidharau wembamba wa reli, manake gari moshi upitia. Acha inue uso wake anione. Atanipongeza kabla ya kunipa matokeo. Hebu keti. Santi. Santi. Kwa majina waitwa vipi tena? Samueli Ngizani. Samueli. Samueli. Samueli Matandiko. Samueli Matandiko. Naam. Yeah. Samueli Matandiko. Matokeo haya yako. Oh, umemaliza kulipa karo? Nimemaliza. Una uhakika? Nina uhakika. Basi niondokee tafadhali. Nimekuondokea. Mtoto hataezi kusoma. Kazi ni kutoka. Jamani, ama unataka nikutoe? Nimeondoka. Embarrassment to nature. Basi Samueli alikwepo wanafunzi kwa haraka na kwa hamaki, na akaingia vilipo vyoo vya wanafunzi. Sasa pale chooni kulizua mtafaruko wa hisia. Pale Samueli alitazama zile tarakimu kwa hamaki.
na kutazama tena na tena. Kiingereza da, historia i, biolojia i, isabati da, kila kitu da da da. Juhudi zake zimegonga mwamba, alikuwa amefeli mtihani. Basi Samueli akaanza kushikwa na mtafaruku wa hisia. Sasa babake angesema nini? Samueli alijua kwamba mamake atakubali, lakini babake akilini akaanza kumsikia babake akimfokea kwa hasira. Anasema nini? Umefanya mtihani? Umefanya nini? Unataka kuniuza mambo gani? Kukupeleka shuleni? Pumbavu! Mjenzi! Umenifedhesha bure, umenimaskinisha bure. Basi akilini alimsikia babake akimfokea kwa hasira. Samueli akaanza kumkumbuka mpenzi wake Nina. Macho yake anaona Nina na kishimo chake mashavuni, umbo nambari nane, kama walivyoimba waimbaji. Sasa Nina angesema nini? Na Nina, unajua kwamba Nina anajua yeye ni bingwa masomoni. Hey, mimi si mjinga. Hey, mimi si mjinga. Najua kwamba mto Lipopo upo Misri na mto Zambezi upo Tanzania. Najua kwamba Kenya ilipata uhuru mwaka wa 1980. Hey, mimi si mjinga. Je, alipaswa kupata lolote kwa haya yote anayojua? Lakini hayo, kwa mara ya kwanza mtafaruku wa harufu ulimshika Samueli pale chooni, na moja kwa moja akakurupuka mbio hadi nyumbani kwao. Pale nyumbani alipata wazazi wanamngoja kwa hamu na ghamu. Alimpata mamake anamtarajia, akamwandalia mzumbi wa ugali na mboga za mrenda. Mama matandiko. Papa Samueli. Sasa wewe unapenda kujilaza tu kwa matandiko na tunangoja hapa matokeo ya matandiko. Eh, papa na amekawia mpaka nimemfunikia kwa ukali kwake na mtanga. Unajua tena kuna papa. Papa merudi. Karibu papa. Karibu. Nakukuacha papa. Karibu karibu. Eh, kaa chini. Asante. Kuna chakula? Eh, nimekuwa huko. Eh, matandiko. Sasa unajua nimekuwa nikiambia mama yako jinsi unapita kama baba yako. Tuambie venye umepita kama baba yako. Wapi matokeo? Ukweli nimepita. Wapi matokeo? Lakini mwalimu mkuu amesema siwezi kupata matokeo yangu. Ati? Amesema siwezi kupata matokeo yangu kwa wewe. Wewe. Kwa nini? Papa Samueli, sababu ni? Kwa sababu hamjamaliza kulipa karo. Yes, Papa Samueli. Karo gani? Papa Samueli. Karo mimi nililipa bila masalia. Sasa karo gani hujalipa? Ni mwalimu mkuu amesema kwamba hamjamaliza kulipa. Mwalimu mkuu anasikiliza. Ulichukua pa Bosco ukaenda kabusa msokoni. Ukachukua pa Kukuru ukabusa unalipia mtoto karo. Hii karo gani hapo ulikuwa unalipa? Mimi nitachukua ng'ombe nikauza Bosco nikamuuza. Sasa karo gani sijalipa bila masalia? Wapi matokeo? Matandiko nitakutandika. Wapi? Mwalimu mkuu amesema siwezi kupata matokeo. Wacha. Mimi nitaenda kumuona mwalimu mkuu. Mimi nitaenda nimuone mwalimu mkuu. Nitaenda kumuona mwalimu mkuu niambie kama hiyo ni karo gani sijalipa. Sawa. Samuel, una hakika? Nina uhakika. Papa Samuel, tu wewe kesho twende shuleni ujue huyu mtoto amepatako nini. Mtoto wangu si mchinga. Tunachoma matata zako huko university. Nataka upelekane na matata zako hivi. Hapa hakuna mtoto mchinga. Mimi sijanipa karo kitu gani. Papa. Ingia tule nikuwekee chakula. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, baba mtu alijiimu na kwenda katika shule ya upili ya Buskalala kuuliza mwalimu mkuu kwani kulikoni, kwani kwamba yeye anajua kwamba yeye ameshalipa karo. Basi baba mtu alipoondoka tu sha, Samueli naye alinyatia nyatunyatu hadi katika bwawa lilipo karibu na kwao. Sasa pale bwani, Samueli alipania kujitosa majini, ajimalize kabisa, ajitoe kwa safu ya watu wanaoishi au watu waliowahi kuishi. Alinua mkono wake na kuangalia juu na kumkumbusha Maulana kwamba yeye yuko njiani anakuja apokelewe. Kijana, wacha kujimaliza. Ama kweli Mungu aache mja wake.
Samueli alipojitosa majini, mwanamume mmoja alikuwa anapitia pale na akaona maji yanahangaika na kusumbuka. Mwanamume yule basi alijitupa majini ghafla na akamtoa Samueli. Hai! Hey! Na kijana hey, tukumaliza bado wakati wako hujafika. Tulia kijana, uko sawa? Sasa mimi naona uko sawa. Huyu kijana mdogo. Hai. Hai, kijana. Wote kujimaliza. Alikuwa anataka kujimaliza. Hai. Wajitumbukiza kwenye mto mmoja. Alikuwa anataka kujitumbukiza kwenye mto. Wewe kijana, shika nini? Achana. Yeye anaweza shule juzi huyu. Wewe unamaliza shule juzi. Matandiko. Wewe unataka kujimaliza eh? Anataka kujimata. Unataka kujimata wewe. Kwa nini unamshika mwanangu? Eh? Anamwachilia. Unamshika kwa nini? Alikuwa hata kujitumbukiza mtoni. Yeye inakuhusu nini? Matandiko. Unataka kujimaliza eh? Ah, jimalize basi. Jimalize. Uwe. Wewe ni wa nini wewe? Oh, Matandiko, kumbe hata siku jimaliza, ni maji unaogopa. Haya, shika kama. Jimaliza. Chake anamuona muhibu wake katikati ya wanakijiji. Hajui ni hisia zipi zinazompikitia nina akilini. Ni kama kujaribu kubaini anachowaza au kuhisi nina. Pengine ni kama mtihani wa maisha. Anatoa uso wake kwa nina na kuangalia kisogo cha mamake. Au tuseme nina pia. Anabaini anakumbuka methali semayo, mwana utazama kisogo cha nina. Mtihani wa maisha.